Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya leo, na kwa namna hiyo na kusabahi popote pale ulipo katika kaunti zote 47, ni kujuze yale ambayo yamejiri humu nchini katika kipindi cha dakika 30 sawa na mataifa ya kigeni, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyopo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika TV47 wikendi. Watu 4 wafariki dunia katika ghasia zinazoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Tana River, huku gavana Dado Godana akikamatwa kuhusiana na machafuko hayo. Baadhi ya wagonjwa waliokuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kaunti ya Isiolo walazimika kurejea nyumbani, huku mgomo wa wahudumu wa afya ukikolea. Kinonda horo, sipumui, nikika oxygen. Madaktari wakagoma, nikaletwa nyumbani. Na cheche kuhusu mchakato wa kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua za Tanda, huku mbunge wa Manyata sasa akipendekeza kura ya maoni wakati wa kubanduliwa kwa viongozi. Wakati Mungu anafaa kweli, inakuwa kama referendum, wananchi waongee, sisi viongozi hapa. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth. Huku sasa mapigano hayo kati ya jamii yakionekana kukolea katika kaunti hiyo, yanajiri hayo huku gavana Dado Godana akizuiliwa na maafisa wa DCI kuhusiana na ghasia hizo. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa ukaribu na baadaye tutakuwa tukikuletea, lakini mengineo ni kwamba baadhi ya wagonjwa waliokuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo wamelazimika kurejea nyumbani, huku mgomo wa wahudumu wa afya ukishika kasi katika kaunti hiyo. Mgomo huo unaendelea katika kaunti nyingine pia kama vile Machakos, Embu na Nakuru, na kama anavyosimulia mwanahabari wetu ni Ruga Ival, ni kwamba mahangaiko ya Wakenya wengi yamekolezwa na mkanganyiko wa mpito wa SHA ambao umewakosesha wengi huduma za afya. Katikati mwa kaunti ya Isiolo, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18, Rebecca Akum, anapigania maisha yake. Akum alipatikana na matatizo ya kupumua mwezi uliopita, na sasa hali yake imeendelea kudhoofika baada ya madaktari waliokuwa wanamtibu kugoma. Walikuwa wamegoma, nilikuwa nalala hapo hivyo kwa kitanda tu. Daktari alikuwa ameketi kwa ofisi. Kwa zaidi ya wiki 3 walikaa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo bila kupokea matibabu yoyote. Mama mzazi akaamua kumleta nyumbani amhudumie kwa usaidizi wa Samaria wema. Ngona kinonda horo, sipumui, nikika oxygen. Madaktari wakagoma, nikaletwa nyumbani. Mamake Josephine Kale anaeleza kuwa ugumu wa hali yao umekolezwa na mkanganyiko wa mpito wa SHA ambao umewakosesha huduma za afya katika hospitali za kibinafsi ambazo zinawataka kutoa pesa taslimu. Na hatuna pesa ya kwenda hospitali. Walakini wameshukuru Maulana kwa kuwapa rafiki wa kuwafaa wakati huu wa dhiki. Sarafina Asili, jirani aliyejitwika jukumu la kuwasaidia, kwake kuna stima ambayo inahitajika na ule mtungi wa oksijeni unaotumiwa na mgonjwa Rebecca Akum. Kwa tu Msamaria mwema nikasema leteni tu akae hapa, ndio kitambo basi madaktari wakirudishwa kazi apate kurudi general. Gavana tu alipe pesa alafu madaktari warudi kwa kazi wafanye kazi yao. Wito wa kumsaidia mgonjwa huyu ukitolea na familia na jamii angalau wayaokoe maisha ya mmoja wao, huku wakieleza kugadhabishwa na mgomo wa madaktari. Wasamaria wema mali yote tu ile, hata kama ni national government waingilie tu ama NGO yote tu yenye tatokea isaidie msichana hapa. Naomba nisaidie nipate pesa ndungu shindano ndo nipone. Kaunti ya Isiolo ni moja tu ya kaunti ambazo zimeathiriwa na mgomo wa matabibu. Kaunti nyingine athirika ni pamoja na Marsabit, Kiambu na Machakos.
mgomo ambao unahatarisha maisha ya watu 5,000 kila siku. Wagonjwa sasa wanangoja zaidi ya saa 8 kabla ya kupata nafasi ya kumuona afisa wa kliniki. Roga Evil, TV47. Asante sana Ruga Evil kwa taarifa hiyo. Kwa taarifa ambayo tulikuwa tumeisoma hapo awali ni kwamba watu wengine 4 wanaripotiwa kufariki dunia katika kijiji cha Meti, kaunti ya Tana River, huku sasa mapigano kati ya jamii yakionekana kukolea katika eneo hilo. Haya yanajiri huku gavana Dado Godana akizuiliwa na maafisa wa DCI kuhusiana na ghasia hizo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed. Saa chache baada ya Wizara ya Usalama kutaja kaunti ndogo ya Tana Kaskazini miongoni mwa maeneo hatari, hali ya taharuki imeendelea kutanda katika kijiji cha Meti katika kaunti ndogo ya Tana North baada ya watu 4 zaidi kuuawa mapema leo kutokana na mapigano ambayo sasa yanaonekana kukolea katika eneo hilo. Kuuawa kwa 4 hao sasa kumepandisha idadi ya waliouawa, huku idadi hiyo ikiongezeka hadi watu 18 kufuatia makabiliano baina ya jamii mbili kutokana na kile kinachosemekana kuwa mzozo wa ardhi katika kipindi cha takriban wiki moja. Mimi niko na uchungu na ndugu yangu amekufa, na sababu ya kufa ni risasi imelia, na si risasi ya serikali, ni risasi ya watu haramu. Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Tana River Godana Dado akiendelea kuzuiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai baada ya kukamatwa kwa kukosa kuitikia wito wa kufika mbele ya idara hiyo kuandikisha taarifa kuhusiana na makabiliano yanayoendelea katika kaunti hiyo ambayo hadi sasa yamesababisha vifo vya watu 18. Gavana huyo alikamatwa na maafisa wa idara hiyo mapema leo katika kaunti ya Mombasa na kufikishwa hadi makao makuu ya idara ya ujasusi. Aidha, gavana huyo Ijumaa mchana aliwakashifu vikali baadhi ya wanasiasa katika kaunti hiyo kwa kudai kuwa wanachochea vita miongoni mwa jamii hizo. Wanapinga pia jamii zingine katika mipangilio ya maendeleo. Watu fulani pia wakawa wamehusisha jamii zao, wamemobilize jamii zao mpaka ikafika kiwango sasa watu wanaimba manyimbo ya kivita. Haya yanajiri huku wanasiasa 5 kutoka kaunti ya Tana River wakitakiwa kujiwasilisha mbele ya Tume la Kitaifa la Uwiano na Maridhiano almaarufu NCIC siku ya Jumatatu kwa kujibu madai ya kuchochea mzozo huo baina ya jamii mbili. Samira Mohamed, runinga ya TV47. Kwingineko ni kwamba msimamo na umakini wa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika siasa umehusishwa na ule wa aliyekuwa makamu wa rais Josephat Karanja, ambaye kulingana na wabunge waliohudhuria katika kura yake ya kutokuwa na imani naye mwaka 1989 alikataa kutishwa na kusimamia kile alichoamini kuwa alikuwa sahihi kabla ya kujiuzulu kwake ili kuepuka aibu bungeni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, ni kwamba mchakato wa kuondolewa kwa Gachagua na wanne tangu Kenya ipate uhuru baada ya wabunge kujaribu kuwatimua Spika Francis Ole Kaparo mwaka 1996 na makamu wa rais George Saitoti mwaka wa 1999. Taarifa ambayo naarifiwa katika kipindi cha dakika kidogo zijazo tutakuwa tukiipokea. Ni baadhi ya taarifa ambazo tunafuatilia kwa ukaribu katika taifa hili la Kenya, tukiwa na nia ya kuhakikisha kwamba unapokea kama lilivyo na kama kilivyo kitambulisho chetu katika taifa hili la Kenya. Ni kwamba tunahakikisha kwamba katika kaunti zote 47 tunafika kwa ajili ya kuleta taarifa jinsi ambavyo zinatukia, na jumbe za amani na utangamano zilishamiri hii leo katika hafla ya kusimikwa kwa rasmi kwa Askofu Wallace Ng'ang'a kwa kiongozi wa kiimani wa Watoleki katika jeshi la KDF. Quinto Wafula alihudhuria kikao hicho na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbugani Ulinzi Sports Complex. Hapa shangwe, vifijo na nderemo vilishuhudiwa. Waumini wa dini ya Kikatoliki, wanajeshi na viongozi kadhaa serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto wakiwa wamejitokeza ili kusherehekea kusimikwa rasmi kwa Askofu Wallace Ng'ang'a kwa kiongozi wao mpya wa kiimani. Constantly accompanying you to be aware of the image of God in which you are created and the image of God in which the people you look after are created. Wanenaji hapo wakizamia kueleza na kushinikiza Wakenya kukumbatia amani na hatua zote zitakazopelekea mshikamano na umoja nchini ili kuepukana na migogoro isiyofaa. More than ever we are in need of peace. Askofu Wallace Ng'ang'a ambaye ametikwa majukumu ya kuhakikisha lishe bora ya kiroho kwa wanajeshi ambao ni waumini wa Kikatoliki anahudumu katika wadhifa huu akiwa watatu baada ya watangulizi wake marehemu Kardinali Otunga na Askofu Alfred Rotich. And I humbly accept the mission to walk with those who serve and to offer spiritual guidance and strengthen the bonds of faith. Rais William Ruto kwa upande wake ameendelea kusifia jukumu kubwa ambalo kanisa linatekeleza, wakati huo akisifia vikosi vya usalama kwa kujitolea na kuhakikisha usalama mipakani kote. Every soldier's right to practice their faith can only enable the KDF to maintain greater levels of discipline, not only because of faith, and not only because faith is an effective organizing principle, but also because we worship and serve God. Quinto Wafula, TV47, Nairobi. Asante sana Quinto kwa taarifa hiyo. Katika swala lingine ni kwamba waziri mkuu wa taifa la Haiti Gary Conil amesema operesheni ya kumaliza majangili katika taifa lake inalemazwa pakubwa na changamoto za fedha. Waziri huyo mkuu hii leo amezuru chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala, kama anavyotuarifu Paul Kirobi. Baada ya kufanya misururu ya mikutano nchini Kenya, siku ya Jumamosi waziri mkuu wa taifa la Haiti Gary Conil aliambatana na Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja katika taasisi ya mafunzo ya maafisa wa usalama eneo la utawala. Lengo la ziara hii ikiwa ni ukaguzi na maandalizi ya maafisa wengine 600 wa polisi ambao wanatarajiwa kutumwa nchini Haiti mwezi ujao, pamoja na kujadili jinsi maafisa hao watakavyoendesha operesheni hiyo nchini humo. Kulingana na Gary Conil, licha maafisa wa polisi kutumwa nchini humo wiki chache zilizopita, changamoto za kifedha zinaendelea kushuhudiwa. Conil aidha ametoa dhibitisho kwamba rasilimali zimecheleweshwa katika kufanikisha mpango huo. Mataifa mengine ambayo yanatarajiwa kutuma maafisa wao ni ikiwemo Bahamas, Antigua, Barbuda, Italia, Spain, Mongolia, Senegal, Belize, Guatemala na Peru. Aidha, waziri huyu amedhibitisha, and we're out there right now talking to governments all over the world explaining why this is important and why it's urgent, and we're quite confident that the level of resources required to actually ensure that we can support the Haitian people are really insignificant when you compare it to the other expenditures that are happening worldwide. Mataifa mengine ambayo yanatarajiwa kutuma maafisa wao ni ikiwemo Bahamas, Antigua, Barbuda, Italia, Spain, Mongolia, Senegal, Belize, Guatemala na Peru. Aidha, waziri huyu amedhibitisha kwamba angalau 80% ya magaidi wamevamia mji mkuu wa Port-au-Prince, swala ambalo limesababisha kudorora kwa usalama na kukosekana kwa huduma za kimsingi kama matibabu na vyakula. Half the population is food insecure. 70% of our health infrastructure have collapsed. Women are being raped and abused in a violent manner. The situation poses both a humanitarian, a development, and a security threat. The deployment of police, National Police Service, is a requirement to ensure that we have, peace and security in our country. Ushirikiano baina ya Kenya na taifa la Haiti imesaidia taifa la Haiti kupambana na magaidi, lakini bado kuna kibarua kigumu ambacho kinaendelea. Ombi la waziri mkuu ni kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wa Kenya wanapoondoka katika taifa hilo, usalama unarejea jinsi ilivyokuwa. Waziri mkuu huyo wa Haiti alitua nchini Kenya siku ya Alhamisi, na ambapo atakuwa humu kwa ziara ya siku 4, huku akihusishwa katika mikutano na hafla ambazo zitakuwa zinaendelea nchini. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Na kinara wa ODM Raila Odinga ametangaza rasmi kutoa uongozi wa chama hicho kwa gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o kwa ukaimu. Nyong'o sasa ametwikwa jukumu la kuongoza chama hicho kikubwa cha upinzani mbele, huku sasa Raila Odinga akijiandaa kwa kampeni ya kutafuta uungwaji mkono katika wenyekiti wa Muungano wa Afrika Mashariki AU. Akizungumza katika mkutano wa uongozi wa chama hicho katika kaunti ya Mombasa, Raila ameelezea imani yake kwa Nyong'o na viongozi wengine waliotwikwa jukumu la kuongoza chama hicho. Tumesema tunataka nchi yetu iendelee mbele, lakini mpaka sisi tukashifu tulani vikali vitendo vya kinyama kufanyika katika taifa letu. Chama chetu cha ODM ni chama ya ukombozi, ni chama ambaye inalinda mahitaji na haki ya Wakenya wote. Tunataka kuendelea mbele. Yale ambayo yalifanyika sasa ni yaliyopita, lakini mpaka tuchukue mfano yale ambayo yamefanyika tukiendelea mbele. Tunasema mishoni tunataka suluhu ya kudumu ya kuunganisha Wakenya wote waje kama kitu kimoja. Tumezindua uongozi mpya, wale ambao wamechaguliwa au wateuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Hapo tumeona tuko na mwenyekiti mpya Mama Gladys Wanga. Tuna naibu wa mwenyekiti watatu, maona Simba, maona hapo Abdul Samad, maona Bwana Osotsi. Na vile ambaye atanishikilia niko mimi mwenyewe sana naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti ya halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika. Sio mwingine kwa yule katibu mkuu mwanzilishi Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Mimi na hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Katika masuala ya siasa lakini tofauti kidogo ni kwamba msimamo na umakini wa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika siasa umehusishwa na ule wa aliyekuwa makamu wa rais Josephat Karanja, ambaye kulingana na wabunge waliohudhuria katika bunge na katika kura yake ya kutokuwa na imani naye mwaka 1989 alikataa kutishwa na kusimama na kile alichokuwa akijua ni ukweli na kuwa alikuwa sahihi kabla ya kujiuzulu ili kuepuka aibu ya bunge. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba mchakato wa kuondolewa kwa Gachagua na ambaye ni wa 4 tangu taifa lipate uhuru baada ya wabunge kujaribu kuwatimua Speaker Francis Ole Kaparo mwaka 1999 kunradhi, na makamu wa rais George Saitoti mwaka wa 1999. Kenya wiki hii imeshuhudia matukio ya kihistoria ya mswada wa kubanduliwa kwa naibu wa rais kupitishwa bungeni. Na huku Gachagua akijiandaa kujitetea katika bunge la Seneti Alhamisi juma lijalo, matukio ya wiki hii yamezua hisia mseto, hususan katika ulingo wa siasa. Matukio ya wiki hii hata hivyo sio ya kwanza katika historia ya Kenya. Mnamo Aprili tarehe 26 mwaka 1989, hoja ya kutokuwa na imani na makamu wa rais wa wakati huo Josephat Karanja iliwasilishwa bungeni na aliyekuwa mbunge wa Embakasi David Mwenje. Kulingana na aliyekuwa waziri msaidizi wa mwongozo wa kitaifa na masuala ya kisiasa wakati huo Francis Ole Kaparo, Karanja ambaye alikuwa amechaguliwa kuwakilisha eneo bunge la Mathare alishutumiwa na wapambe wa rais Daniel Moi kwa kupanga njama ya kuvuruga serikali na kutumia mamlaka vibaya. And by that time, Josephat Karanja had been in office for just 1 year. I was also at that time in politics, parliamentary politics, for 1 year. I was then an assistant minister for political affairs, national guidance and political affairs. So I participated in that motion.
Kaparo anafichua kuwa washirika wa Rais Moi pia walimshutumu Karanja kwa kuchonga njama hiyo kwa ushirikiano na washirika wake wa uhaibuni, hasa kutoka Uingereza na Marekani ambako walihudumu kama balozi wa Kenya. Inasemekana kuwa wakati huo Rais Moi hakuwepo nchini wakati Karanja alipoitisha mkutano wa usalama na maafisa wakuu wa usalama nchini. Moi alikasirishwa na kitendo hicho ambacho kilifanywa bila kujua wala idhini yake na kuzua mzozo kati ya wawili hao. The motion was carried and subsequently the Vice President Dr. Karanja resigned. And there was a replacement by George Saitoti. The position of a deputy president or a vice president is a very fragile position in the sense that you are number 2 in terms of power arrangement, and yet there are other people who may be more influential than you in the normal day-to-day running of the office of the president. And I think that is where the challenge does emanate. From the fact that you are number 2, and at times there are some individuals that I usually refer as either suspects or I call them make-believe, people who do not have any official capacity per se. Muda mfupi baada ya kuwasilisha hoja hiyo, Mwenje aliteuliwa kuwa waziri msaidizi katika ofisi ya rais. Kipruto Arab Kirwa anamkumbuka Karanja baada ya kujiuzulu wadhifa wa makamu wa rais. Ilikuwa desturi yake kukaa viti vya nyuma bungeni, akionekana mpweke wa ajabu. So I could see him, he used to come sit among us, among the backbenchers. He was still an MP for Githunguri, I think Mathare. So until of course he passed on in 1994. And the rest is history, because a by-election was done and somebody else came in. But being a very good student of President Moi, it is the system in Kenya today. And I don't think it's just President Ruto. I think anybody, President Uhuru would do it, any other president coming would still do the same because of the security and the safety of your seat. Wadadisi hata hivyo wanahoji kuwa mchakato wa kubanduliwa kwa naibu chini ya katiba mpya kunazua kitendawili cha kisheria, kwani manaibu rais huchaguliwa kwa pamoja na rais, kinyume na hapo awali ambapo makamu wa rais aliteuliwa baada ya uchaguzi wa urais. And vice presidents are people who wait to be told and ordered around. They have no life of their own. At one time, Moi told Kibaki, I think it was 1984, he told Kibaki at the airport, stop thinking. Because thinking is a presidential prerogative. Kinachodhihirika wazi ni kuwa licha ya miaka kupita na viongozi wa kisiasa kubadilika, mchezo wa siasa ni ule ule. Mike Kagwango, TV47, Nairobi. Anasema tu Mike Kagongo, kama ulivyosema kwamba nyani ni wale, misitu ndio huwa ni tofauti. Na mkutano wa UDA Comrades eneo la Nyanza umefanyika hii leo katika chuo cha Tom Mboya Leba mjini Kisumu, ambapo maafisa wa serikali na mamia ya vijana kutoka vyuo vikuu vya kadri eneo la Nyanza walitangamana na kujadili masuala yanayoathiri vijana nchini pamoja na mikakati ya serikali kuyatatua. Huyu hapa Violet Auma na yaliyojadiliwa katika mkutano huo. Funding only cannot solve a problem. Mkutano wa UDA Comrades eneo la Nyanza umefanyika katika ukumbi wa chuo cha Tom Mboya mjini Kisumu, ambapo vijana wa vyuo vikuu na vya kadri kutoka kaunti 6 za Nyanza walipata fursa ya kipekee kuelimishwa jinsi wanaweza kunufaika na mipango ya serikali. We link them to the bank where they can be able to get funding. We also link them to the projects. We are here to make sure you have information, because information is power, so that you actively participate in policy making, you actively participate in all the
opportunities that the government is offering. Maafisa wa idara mbalimbali serikalini ikiwemo uchumi wa majini na idara ya vijana wamesema kuwa mpango huo unatoa jukwaa la kipekee kwa vijana kufahamu jinsi wanaweza kushirikishwa katika uongozi. Aidha, changamoto imetolewa kwa vijana kukumbatia uchumi wa dijitali na ubunifu kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha. We have internet that has revolutionized the way we work, and the government has created opportunity by establishing digital hubs in almost every constituency in Kenya. Post-harvest losses is a major threat to our fishing industry and the blue economy space. If you go to Molokoba today, you will find those particular youths producing ice and selling this ice to women entrepreneurs. That is just one of the ways in which they are generating their income. The government has supported that at a cost of 140 million. Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema kuwa vijana ni nguzo kuu katika kuunda ajenda ya maendeleo nchini na kuwa maoni yao yatazingatiwa kikamilifu. We will engage until we get a country that is built on consensus to perfect our democracy and to perfect our policies and to improve our government. We are living in hostels, others are renting outside. How will you help us get into the housing levy, and how will you identify we are comrades? Ideas should be should be originating from Kenyans before now it goes to the government. And that is the reason as to why most of us are not even understanding the Adani takeover of the JKIA terminals. Most of us are not understanding how the chief is operating. Chama hicho kinalenga kutembea sehemu zote nchini Kenya, walengwa wakiwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kadri. Mkutano wa leo hapa Tomboya mjini Kisumu ndio wanne tangu kuzinduliwa kwake baada ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na hapa mjini Kisumu. Vijana hapa wakielezea matumaini kuwa mkutano kama hii itawapa jukwaa kujieleza na vile vile kuwapa fursa ya uongozi nchini. Nikiripotia runinga ya TV47, naitwa Violet Auma. Asante sana Violet kwa taarifa hiyo. Na mbunge wa Manyata Mukunji Gitonga amesema kuwa anapania kupeleka mswada bungeni kubadilisha sheria ya kubanduliwa kwa rais na naibu wake. Mukunji anasema Wakenya ndio wanafaa kuamua kupitia kura ya maoni. Kuhusiana na hilo, tetesi hizo ni mojawapo ya pingamizi za naibu rais Rigathi Gachagua katika mahakama kuu, ambapo anataka jaji mkuu Martha Koome kupitia jopo maalum la majaji kuamua hatima yake. Wakati mtu anafaa kuwa inakuwa kama referendum, wananchi waongee, sisi viongozi hapa. Sasa ni kazi yetu kuuliza senators, kwa sababu nyumba yao ndio inaangalia document by document ndio waone kama ni kweli. Tunasema tu waongozwe na roho ya Mungu na wafanye ile wanaweza, ndio wapeane justification ile mzuri, kwa sababu hii impeachment inaweza kuwa null and void. Tukiingia michezoni ni kwamba siku ya pili ya mashindano ya raga ya Safari Sevens imekamilika katika kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Duncan Mutua alikuwa amekita kambi katika kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Siku ya pili ya michuano ya raga ya Safari